Tuko kwenye michezo sasa, ambapo kocha mpya wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba, Kevin Bling Wambua, amefanya mabadiliko kwenye kikosi kitakachoshiriki mashindano ya kufuzu Olimpiki mwaka ujao. Bling ameorodhesha wachezaji tisa wapya, wakiwemo watatu wa akiba kwenye timu inayoelekea Zimbabwe siku ya Alhamisi. Kocha huyo amewateua Vincent Onyala na Tony Omondi kama manahodha wapya. Shujaa lazima washinde mchuano wa ubingwa wa bara Afrika nchini Zimbabwe ili kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki. Kenya iko kwenye kikundi kimoja pamoja na Nigeria, Namibia na Zambia. Yes. We are going to Harare. We are very hopeful because a lot is at stake, as a lot has been said. So we are very hopeful to come back qualified, and with regards to the preparations we've had, I'm pretty confident that we just go, give our A game, and leave the rest to God. We have to take it a game at a time, play every game like a final. I know everybody here is focused about South Africa, but we have to beat the other teams in the pool first before we meet South Africa.